mainzi zimekuwa mingi kwa barabara. Kulingana na vile mazingira saa hii iko, imekaa vibaya sana. Tunaona mitaro imejaa taka, hatujui ya kufanya. Tunaona serikali mbande ya county ni kama imelalia kidogo. I want to also add the county government of Kajiado kindly with the municipality provide for them the funds that are available for them so that they can be able to do the cleanliness in the town. Actually, it's a shame, and I want to say it again, without an iota of doubt, it's a shame to have a town as big as Kitengela with the population it has and dirty like this. Maukweli, mambo ya takataka yamekuwa ni mambo ya nakero katika munisipa, lakini tumejaribu sana kutia bidii pamoja na team zetu za mazingira na public health. Tumekuwa na changamoto ya mvua, tumekuwa na changamoto ya takataka likiwa limeletwa na maji kutoka sehemu mbalimbali. Lakini tumezoa kwa muda huu wa miezi mbili, tumezoa na tunaendelea kuzoa. Tumeendelea pia kutengeneza dam site yetu iliweze kuchukua takataka zaidi, na tunatumai ya kwamba tukiendelea kutia bidii kuzoa usiku wakati yule kuna nafasi maalum watu wanapofunga biashara zao, tumekuona ya kwamba hiyo ndio inawezesha town kuwa safi.